Umemwomba sijui kitu fulani shamba akakupa. Ulimwomba biashara akakupa. Mimi urafiki ninayezungumza ni ile ambayo wakati unaumwa bado unampenda Mungu. Wakati hauna nguo bado unampenda Mungu. Wakati hauna kazi bado unampenda Mungu. Wakati una pesa bado unampenda Mungu. Wakati una nyumba bado unampenda Mungu. Wakati una kila kitu bado unampenda Mungu. Huo ndio urafiki mzuri unayekupeleka kwenye agano. Sijui kama umenielewa vizuri. Kitu usio na sababu. Wakati wiki iliyopita ulikuwa una kitu, ulikuwa unampenda Mungu sana. Wiki ile iliyokuja una vitu umejaza, kila kitu umejaa, lakini bado unampenda Mungu. Hiyo ndio ilimpelekea Abrahamu akafunga agano na Mungu, akahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu, kwa sababu wakati alikuwa hana mtoto alikuwa anampenda Mungu. Maandiko yanasema aliishi mpaka akawa mzee. Malaika walipomtembelea walipompa ahadi ya mtoto, huyo mtoto alipozaliwa Mungu akamjaribu, akamwambia nipe huyo mtoto, huyo pekee ulionaye. Akawa tayari, akamfunga huyo mtoto, akaenda naye tayari kutoa sadaka. Mungu akamhesabia haki na akafunga agano na yeye, kwa sababu wakati alikuwa hana mtoto alikuwa anampenda Mungu. Wakati amempata huyo mtoto, Mungu alipomwambia chinje, toa sadaka, nipe, akatoa. Huo ndio upendo unayokupeleka ufunge agano. Sijui kama mtu mmoja amenielewa. Nani amenielewa kitu ninachozungumza? Huo upendo wa namna hiyo unaweza ukakutengenezea kitu kinachoitwa agano. Ndio maana leo hata tukiangalia uzao wa Ibrahim, inawezekana hawapo vizuri, lakini bado wanaishi kwenye agano. Inawezekana hawafuati sheria zile za baba yao, lakini kila wakati Mungu anapoangalia kule mbinguni, anapowachukulia, hata kama wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, anakumbuka lile agano. Anasema niliwahi kufunga agano na rafiki yako. Nilifunga agano na rafiki yako ambaye wakati hana mtoto alikuwa ananipenda, alipopata mtoto alikuwa ananipenda. Kuna watu wengi leo wanaweza kumwomba Mungu kwenye shida, lakini wakifika kwenye neema wanamkataa Mungu kabisa. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna watu wanaweza kuomba Mungu kwenye shida. Mtu anaweza kumwomba Mungu kwa sababu anaumwa. Akishaponywa haumwoni tena kwenye vipindi vya maombi. Mtu anaweza kumwomba Mungu kwa sababu kuna kitu anahitaji kwa Mungu. Akipewa hicho kitu umwoni tena ibadani. Hakuna urafiki wowote. Hiyo ni upendo wa nipe niende. Mimi nataka kanisa tuwe na urafiki na Mungu. Sijui kama mtu mmoja amenielewa. Nasema nataka tutengeneze urafiki na Mungu. Tutengeneze urafiki na Mungu tukiwa hapa duniani, ili atukaribishe kwenye makao yake ya uzima wa milele. Maana tukitengeneza urafiki na yeye, ule urafiki wetu utatupeleka mbali, na ule urafiki wetu utaenda mpaka kwa watoto wetu. Hebu mwambie lako agano. Agano linapatikana kwenye matendo. Huwezi kupata agano wakati hauna matendo. Hivi sasa utapataje agano kama huna matendo mazuri? Hata tukiangalia kwenye Biblia, kuna yule mwanamke kahaba kabisa. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yoshua 2
Yule mwanamke alikuwa na matendo mabaya, lakini alipopokea wapelelezi, alipowaficha na kuwatoa kwenye dirisha, yule mwanamke alihesabiwa haki. Matendo ni rahisi kukuhesabia haki. Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa na matendo. Maandiko yanasema Mungu akamtuma Petro, akaenda akamsaidia Kornelio. Ukiangalia wakati wa Nuhu, wakati Mungu alipokuwa anaikarikisha dunia, Nuhu alipotoka kwenye safina, maandiko yanasema Nuhu akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, Mungu akafunga agano. Mwambie yako, kubali Mungu afunge agano na wewe ili vizazi vyako viwe salama. Sema basi ili vizazi vyako viwe salama. Baba anataka vizazi vyako viwe salama. Au unatengeneza vitu vinachokuishia tu wewe. Tengeneza vitu ambavyo unaweza ukala wewe na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako na vilele vyako milele na milele. Mabili nakutamani Mungu afunge agano na wewe. Agano linafungwa kwenye eneo la tabia. Kwa sababu alipomwamini Mungu akahesabiwa haki. Alipohesabiwa haki, Mungu akafanya agano na yeye. Hebu tuseme wote akafanya agano. Yaani na maana amekula amini. Yaani wamesimama wote wawili. Waliposimama Abraham na Mungu, Mungu akamwambia, wewe ulikuwa hauna watoto, ulikuwa unanipenda, umepata mtoto, nikakwambia nipe huyo mtoto. Bado unanipenda mimi kupita huyo mtoto. Sasa mimi leo nataka tule kiapo mimi na nitakulinda wewe na watoto wako na nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Sema basi amina. Sasa hili agano Mungu aliyokula na Ibrahim, huyu baba yeye akaondoka, ikaja kizazi, hiyo kizazi naye ikaondoka, ikaja kizazi kingine, hiyo naye ikaondoka, ikaja kingine, hiyo naye ikaondoka, ikaja kingine, hiyo naye ikaondoka. Kwenye hivi vizazi, inawezekana kwenye hivi vizazi haviko vizuri, haviko vizuri kabisa, lakini Mungu anakumbuka lile agano. Kila akitaka kuhukumu hichi kizazi, anakumbuka ile agano aliyapeana na Ibrahimu. Maana agano ni kitu kama kiapo fulani, kwamba wewe, mimi nasema sitakupiga wewe, sipigi watoto wako, na leo tunakula kiapo, tunakula kiapo mimi na wewe, sitakusa watoto wako kabisa. Hivi hata watoto wa huyu mtu wakati tumekula kiapo, mimi ndio mhukumu, mimi ndio mhukumu. Alafu watoto wa huyu mama wakafanya makosa, alafu mimi sasa nataka ni hukumu. Ni kama ile amini ambaye mtu anasimama anasema, leo tunakupa amini kwamba hautaenda kwa mganga wa kienyeji na hautawaloga watoto wangu, na mimi sitawaloga wapapa. Tunakula. Ukiloga tu watoto wangu kufa. Sema na ukiloga wangu kufa. Mnapiana hivyo, mnamaliza. Mnaeka kiashirio. Hivi mkishaenda kiashirio, watoto wa huyu mama wakikengeuka, mimi naweza kuwahukumu tena. Nasema tu lakini kwa ajili ya ile kiapo tuliapiana na huyu wacha tu, lakini kama sio ningewanyorosha. Anaenda tu anasema ngoja nifanye, lakini kuna kitu tuliwahi kuapiana. Hiyo ndio kitu inawalinda vizazi na vizazi na vizazi. Ndio maana hata leo kuna watu wanatamani kuifuta Israeli uso wa dunia.
ni agano. Sema basi agano. Sitakuwa useme agano. Kwa nini agano? Mungu akikumbuka hata kama watu wanapigwa, kuna sana chafuko tu anaanza kutoa hukumu. Anaanza kugawa dozi. Useme amina basi. Haleluya, haleluya. Kwa agano ni kitu kizuri. Lakini ili tufike level ya agano, tuwe na imani. Tuwe na imani. Tuwe na matendo mema. Tuwe na matendo mema. Hivi vitu viwili vitasababisha Mungu aseme neno juu ya maisha yako. Na Mungu akisema neno juu ya maisha yako, utakuwa salama. Nituandike ndio kinatendo. Mungu akiongea jambo juu ya maisha yako, hata kama nina HIV nitapona. Mungu akiongea jambo juu ya maisha yako, hata kama mimi maskini nitakuwa tajiri. Mungu akiongea jambo juu ya maisha yako, hata kama mimi mdhaifu nitakuwa na nguvu. Hiyo ndio inatakiwa kutafute. Sema basi amina kama umeelewa. Piga kelele sema amina kama umeelewa. Tumoja alielewa sana amina. Haleluya, haleluya. Sasa tukija hapa kwenye matendo. Nataka tuingie kidogo kwenye matendo. Kaa kwenye kiti. Kutoka 28 mstari wa 24. Halafu mwingine Walawi 18 mstari wa kwanza mpaka 5. Soma hayo maandiko mawili. Soma hayo maandiko mawili maana kuna kitu umeelewa. Mwambie kuna kitu umeelewa eh? Wangapi wameelewa jambo hapo? Wangapi wameelewa jambo? Mwambie cha kwanza imani. Mwambie cha pili matendo. Mwambie hizo vitu viwili vinakupeleka kwenye urafiki. Mungu afanye jambo bila kukushirikisha. Ikija jambo lolote lililo baya, anakuonezea kama mama jaya mkaambia acha. Ndio habari asifa. Lea sake. Kuna shida. Etienya malini. Itonimo. Ndio umesikia akishakwambia hivi. Awali alimwambia asante Mungu. Ndio ya shanga. Fanya basi kama tuko pamoja. Sema agano. Kitu kinachotulinda hapa sana. Wale ndio tunazijua ni agano. Mwamini ndio agano. Ndio maana usotwa. Maana kila mtu ukifanya vizuri lazima Mungu atakupa agano. Hamuna ninasema maana kwa sababu sidai lazima yeye tangaje usotwa. Kuna usotwa ndani sidai wako anakutandika. Nikiana ngai. Anakutandika. Nikiana ngai. Hata ukimsema kuna mtu ukisema angalau ni baadhi ya laso kwa hivyo. Maangalia basi nako mwambie kuna mshirika tu wa kawaida maana nianza kumsema nenda la halali mwambie basi kuna mshirika tu wa kawaida maana ukianza kumsema sema mwambie angalau anafanya inakauka unaanza kusema hii majira mnayopitia hapa ya ukame wala nakata na nenda sasa unaenda kumsengenya mtu ambaye anaomba kwa nini anataka nisiumbe si lazima nishi itayumba. Hebu mwangalie jirani yako jadi eti wewe unanisema wakati mimi naomba. Mimi nasema Baba kwa jina la Yesu, Mungu angalia ulimwengu, angalia dunia, angalia kanisa. Angalia, saidia. Unaanza kusema angalia. Unachanganya unapoteza network ya maombi. Network ya maombi inapotea, inakata unakauka. Unakuwa debe tu unaanza kusema shindwa. Yako roho nimechanganya. Kuna watu wanaopata maagano yao yakakaa vizuri na Mungu. Urafiki wao na Mungu kashibana. Piga basi kelele sema amina. Haleluya. Haya kusema anasemaje? Kutoka 23:24 haraka. Walawi 18:1 mpaka 5. Hayo maandiko mawili kuna kitu nataka nisungumze kwa kuhusu urafiki. Kuhusu matendo. Nasema usisujudie miungu yao. Usisujudie miungu yao wala kuvitumikia. Wala usifanye mfano wa matendo yao. Bali utaiangamiza kabisa. Unaona Yaani wakati malaika sasa anazungumza na hao watu kusoma kuanzia mstari wa 23. Kuanzia mstari wa 20 unaona anasema namtuma malaika aende mbele yake. Ili akulinde njiani. Kazi ya huyu malaika atatoa amri.
mayebusi, sijui manini, makoikoi. Sema basi akawatoa. Lakini wakati anawatoa, mstari wa 24, Mungu anazungumza juu ya matendo. Kwamba utakapomwona malaika wangu wameshadhibiti wale wenyeji wote wa nchi, ujiadhari moyo wako usifanye matendo yao. Sijui kama mtu amenielewa hapo. Manake Mungu alikuwa anataka hao watu wakiingia kwenye hiyo nchi wawe na matendo inayotokana na neno la Mungu. Hebu mwambie yako jifunze na mashambulizi. Mwambie tunakataa mauti inayotokana na mikosi. Mwambie tunakataa mauti inayotokana na ajali. Mwambie tunakataa mauti ya kila namna. Mungu akishasema jambo hakuna anayeweza kulibadilisha. Amesema na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Kama mbele nako hesabu yako itatimizwa. Mwambie sio kutoka kwa mchungaji. Au mchungaji ndiye ameandika hilo andiko. Ni Mungu ndiye ameandika. Lakini hapo anakuambia kwanza angamiza matendo. Usiwe na mfano wa matendo yao. Hebu soma hapo kwenye Walawi anasemaje hapo? Kwenye hicho kitabu cha Walawi 18. Haraka anasema nini? Bwana kanena na Musa na kumwambia, nena wewe na watu wa Israeli waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri. Unaona, msifanye nini jamani? Matendo kama yale. Mshike maskini nako usifanye nini? Mtikishe kidogo bado usifanye matendo. Wewe unafanya matendo ya ujinga alafu na Mungu anakataa kukujibu. Unaanza kusema sasa mbona mimi naomba Mungu ajibu? Atakujibuje? Hatamani mpaka utaona wivu na ibada yake mtumaino. Mshike basi mwambie kama mawazo yako hayajaunganishwa na mawazo ya Mungu. Mwambie vitu unavyovitamani utavitamani mpaka unakuwa unaona wivu. Lakini upate mtu kwa sababu moyo unaungana na moyo wa nani? Lakini moyo wako ukiungana na moyo wa Mungu, kila tamanio la moyo wako anakupa. Mbona wajasema amina? Mbona wajasema amina? Kwa ukisema naomba, kabla hujataja kitu fulani, anakupa hicho kitu. Anakupa hicho kitu. Ukisema tu leo Mungu nahitaji wiki hii nifurahi. Nahitaji nifurahi Mungu. Utaona tu furaha ambayo hujawahi kuona. Kwa sababu moyo wako na wakwako umeunganishwa. Kama hujaunganishwa, ukisema tu Mungu nataka kufurahi wiki hii, hiyo wiki mtu anakupiga kofi. Hao anakuja anashika nguo yako anakunyang'anya ili ulie kabisa. Mama moyo wako huko na yeye atalinda mawazo yako na ataheshimu mawazo yake pale unapoanza kumheshimu yeye. Piga kelele, sema amina. Sema basi amina. Mimi natamani nikimwomba Mungu jambo lolote anipe, lakini moyo wangu lazima niumimine ungane na wakwake. Haleluya. Tumia ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Sijui kama amenielewa vizuri. Sijui aumie kwako kakipengele. Mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizishika ataziishi kupitia hizo. Unafikiri maisha ni nini? Unafikiri maisha ni nini? Hili neno ni maisha namba moja. Watu hawajaelewa. Mtu akizishika amri zangu na hukumu hizo ataishi kupitia hizo. Nani leo anakubali kuishi kupitia neno la Mungu? Mtu ambaye anaishi anasema Mungu amesema
Na alichokisema Mungu litadumu katika hili. Akeishi ndarasa. Nani anaweza? Sema basi amina. Hai ndio hata amina kwa Yesu. Hata kama huwezi mwambie Mungu nipe niweze. Hata kama bayana nende mahali. Mshika wajirani kumwambia Mungu nipe niweze kuziishi hicho. Maana mwingine anaweza akasema sasa atazishika na kuishi katika hizo. Ataishi kwa ajili ya hizo amri. Akiishi kwa ajili ya amri. Mbona sasa mimi kuna vitu ambavyo napita ni kama changamoto kwa maisha. Muombe Mungu akupe wepesi juu ya kila changamoto unapitia. Ukiomba kwa roho na kweli, ndio moto atakupa. Tena nasema basi atanipa. Ndio zikana changamoto unayopitia. Baba hajaokoka. Kuna mtu mwingine changamoto anayepitia. Yeye ameokoka. Mume wake hajaokoka. Akaenda anamkuta mume wake ameelewa. Ni changamoto. Najua unaona ni rahisi lakini ni nzito. Kuna vitu ni nzito. Mshika basi yako mwambie kuna vitu ni nzito. Lakini ukimpenda Mungu, akikuhesabia haki, utamwambia rafiki yangu, mimi nakupenda. Lakini shida hii, mimi natoka. Nimetoka kwenye harufu ya upako. Kwenye harufu ya upako. Kwenye harufu ya neno la Mungu. Lakini nikifika nyumbani kwangu, nakutana na harufu ya pombe. Rafiki yangu, nisaidie. Nipe wepesi. Nakupenda. Sitaki nikuhalifu. Sitaki nikukosee. Huyo rafiki yako akisikia maneno yako, utashangaa mume wako ameokoka. Utashangaa mume wako ameokoka. Na anaanza kupata harufu kama hiyo hapa. Hiyo ndio raha kukaa mbele za Bwana. Pigia basi Yesu makofi kama ni rafiki yako. Toa neno la katika Yesu ndio ndio. Pigia kelele sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo ndio raha ya kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu. Kile ambacho ni mzigo, isisumbue akili yako. Hata Wafilipi amesema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, kwa kusali na kuomba haja zenu na zijulikane na Mungu, sio na watu. Shida ya watu wengi, umepeleka umbea nje, mpaka umbea ndoa yako, mpaka umbea mume wako, mpaka umbea mke wako, mpaka kama sikilani yako macho, mwambia haja zako zijulikane na Mungu. Amesemaje? Mama Magena alimwambia haja zako zijulikane na Mungu. Mwambie usisumbue kwa kila neno. Mwambie kwa kusali na kwa kuomba. Sema amina. Sasa wengine unaenda unapeleka siri. Unaenda kupeleka mpaka umbea wa mke wako. Unapeleka umbea wa mchumba wako. Kumbe huyo mtu unampelekea umbea wa mchumba wako, anatamani kumuoa huyo mchumba wako, lakini sema basi wao ujui tu. Sasa unamwambia unajua mchumba wako ni mbaya sana. Anasema kabisa ni mbaya. Shetani kabisa. Tunakwambia achana na unampeleka. Unaweza kuona mtu mbaya akitoka tu namna hiyo. Unamwambia achana na huyo kenge. Huyo ni kenge. Wala hata hajielewi. Unashangaa unaangalia mababa mbona ni rafiki yangu. Wengine wameumizwa na marafiki. Mwangalie basi ndani yako, maana umeelewa hiyo. Siri zenu zimejaa kila kona. Mwangalie basi ndani yako, mwambie siri zako. Huku duniani hata ukimwambia mtu mmoja
Kila siri wawili. Wewe endelea kusema hiyo sio siri tena. Ipange namna kukondoa hayo maneno maana atakuja kwa mfumuko. Hebu angalia ile nakwambia hapo lolote mliongea wawili. Mwambie aanza kujipanga sasa, mwambie aanza kujipanga. Namna kuzia maneno maana atakuja kwa wingi. Alafu ya hiyo unaanza kusema ameniumiza ni rafiki yangu lakini ameniumiza sana. Ameniumiza sana, ameniumiza. Yaani kuna rafiki mzuri wewe. Rafiki wa kweli ni yule aliyejaa Roho Mtakatifu. Amen. Ambaye amefunguka kweli. Hebu tuseme yote yake amefunguka. Si aliyejaa Roho Mtakatifu. Aliyefunguliwa pia. Ngani akayejia nafsi yake. Na aliyefunguliwa anaenda talaga yake. Wewe hujaona mtu ananena kwa lugha lakini bado ni mbea. Au hujaona wako wewe. Wewe msaidie. Unajua Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, anaingia kama moto. Kwa kiingia, Mungu anaweza sasa anapolia useme ndiye amefunguliwa. Sababu si amina. Inawezekana Roho Mtakatifu anamwambia jutia hiyo uongo wa jana. Jutia. Kuna wengine ni moto unapita ndani. Wanarekebishwa. Sema tena wanarekebishwa. Sema amina. Kwa sababu kumejaa Roho Mtakatifu na kuna tofauti wa kufunguliwa. Kufunguliwa ni issue nyingine. Mbona basi amsemi amina? Kwa nini ulikuwa unafikiria wakina Miriam walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu? Si walikuwa mpaka wanaota ndoto. Sasa kwa nini walikuwa wanasema uongo? Mwangalie mafikira yako, mwangalie yako. Mwambie muombe Mungu akupe level ya kufunguliwa. Si useme amina upige basi kama makofi. Nenda hadi. Hiyo ni issue nyingine. Alafu watu wengine ambao hawaelewi. Wengine wanaongea mpaka wengine unaona wanamkufuru Roho Mtakatifu. Anasema huyo mtu ana roho kabisa, ana roho. Ana roho, huyo ni pepo. Sio pepo, anaingia kwa moto. Sasa akiingia na nyinyi anajua tubu wewe muombea sana. Redo amera Marekani. Zinasema kanisa limekuwa rohoni sana. Watu wamelia. Kumbe ngana roho yake. Alikuwa na mimi anawekwa gia na matatu. Mungu sangu. Ala roho hiyo. Mungu sangu. Na mmoja alikuwa analia sasa mtu mmoja aliyotoa karama ya kutafsiri. Akawa anatafsiri. Akaniambia sasa ile wakati ananena, anasema Mungu natubu maana jana Mungu natubu maana jana lakini katika roho. Basi Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kiasi kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Naye aomba na yetu akilia hapa. Yaani Baba. Piga kelele sema amina. Kwa tunamwomba Mungu atufikishe level ya kufunguliwa. Kila mtu afike kwenye level ya kuwa huru. Hebu sema kinywa changu kitumike kwa matumizi ya Roho Mtakatifu. Sema akili yangu itumike kwa matumizi ya neno la Mungu na Roho wa Mungu. Sema nafsi yangu itumike kwa matumizi ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Sio piga kelele uruka kidogo. Kama mwenye ndoto nataka hapa lakini mada haina vitu vyao. Simama tu kwa Mungu.